Kama waliua kwa maandamano ndivyo wakakuja kurusha hapa wameifanya shakahola. Wachana zile 9 zimeenda 6. Sasa zaidi ya 20 ziko pale zimelala na kuna watu sasa wako pale. Na makarao wataki watu wengine wakoe pale. So lazima muhakikishe kama nyinyi mnafaitia raia muende pale. It is now a contest between the residents of Mukuru kwa Njenga and the police who aims better. The police are launching tear gas canisters at the residents and residents are throwing stones back at them. Their claim is this quarry, which we have to look at.